Tunaanza taarifa zetu huko Nyeri ambapo mtu mmoja ameaga dunia leo asubuhi, huku wengine wanne wakiuguzwa hospitalini katika kaunti ya Nyeri baada ya kuila bidhaa walioidhania kuwa asali ya nyuki walioipata katikati ya kipande cha mti. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofti Matambo, wadudu waliotengeneza bidhaa hiyo bado hawajaeleweka vyema. Utamu uliowavutia na kuwadondosha nyote watano hao ndio uliowaponza na hatimaye kuondoa uhai wa mmoja wao. Aliyefariki ni mlinzi wa karakana ya mbao walipokuwa wakiutafuta unga wao wa siku saa 3 asubuhi hii leo. Asali ikatoka. Asali tukipata kwenye mti tukaanza kukula. Kukula tukaendelea na kazi. Mimi nikasikia tumbo iko na moto. Kaanza kutabika. Wanne walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Nyeri wakiwa na maumivu ya tumbo. Maafisa wa afya katika kaunti hiyo wameshindwa kuiainisha bidhaa hiyo pamoja na wadudu waliounda mkorogo huo uliodhaniwa kuwa ni asali. Kukula sasa ndio alichota yake akaenda kulia kando kando na sisi. Sasa hapo ndio alianza kulia akisema tumbo. Sasa kukaakaa akasema apewe maji. Sasa kusema apewe maji, sina zitu kaanza kusikia kuna kitu ndani ya tumbo. As it is now, you cannot tell if it's actually honey or trigam, and therefore that is part for investigation. Tayari sampuli ya rojo hilo kutoka kwa mabumba haya umechukuliwa ili kupelekwa katika maabara ya serikali kwa uchunguzi zaidi kubaini kilichomua mlinzi na kuathiri wengine wanne. And we must be very careful about the products we are taking and not to assume. Lofti Matambo, KTN Leo.